rappers and numbers. Ya Jumapili ndani ya NTV jioni ni kwamba Adha Vumbi, raia wa Burundi, ni mchezaji ambaye amejaliwa na kipaji cha kuteleza kwa viatu vya magurudumu, tena kwa ubunifu mkubwa. Adha aliunda klabu ya Vumbi kwa ushirikiano mkubwa na Alex Gitau aliyemwajiri kazi alipokuja Kenya mwaka 2017. Katika makala ya Jungo Kuu la Sporti ambayo anaanza kurindima angani leo hii na kila siku ya Jumapili, aiangazia klabu hiyo ya Vumbi iliyo na makao yake katika mtaa wa Ongata Runga. Katika Jungo Kuu la Sporti ndani ya NTV jioni, Yosho Makore hapa natangamana na timu ya Vumbi, timu ya skating, timu ya kutelezwa kwa viatu vya magurudumu. Angalau niseme nao mawili matatu. Niambie jina lako, unaitwa nani, hii timu, na unipe historia fupi ya hii timu. Naitwa Adha. So story ya hii team, naweza sema tu sisi ni wana group. So hii team tulianza nayo tu, tukaanza nayo, tukayamsha. Tukaamua tu tuipee jina, ndio hapa sasa tumepea Vumbi. Team. Vumbi. Team. Mulianza lini? Kutoka hapo 2017. Naweza sema hapo 2017 tukitrain tu hapa na majamaa hapa. So nimejiunga na wao, wamejiunga na mimi, nikajiunga na wao. Tukaendelea tu tukitrain tu. Bado tunaendelea tuku tukitrainiana, yani tukifunzana. Sasa katika hii kufunzana, labda kuna mashindano mnashiriki ama mnaelekea wapi? Mwelekeo wenu ni upi? Sisi mwelekeo wetu tunaweza sema tu uko mbele, maybe tunahitaji tu support yenu. Japo tunafurahi sana kwa kwa mmetuitisha hapa, na tungependa tu zaidi tu support yenu, tu support yenu tutafanya tuzidi kuendelea. Mko wangapi? So siwezi sema tuko wengi, tunafika hata that, ni vile tu watu wengi wako job, wengine wako busy. So hao ndio wenyewe wameweza kupatikana. Vumbi team. Yeah. Alafu huu msimu wa janga la homa ya corona umekuaje kwenyu? Si kwetu vile liingia tu hivi kakuwa ngumu, lakini vile imeingia tu hivi tukapata na yani tukapata muda wa kutrain. So wakati nini zili corona imeingia, tulikuwa yani job zilikuwa zimezimika, but watu wengi walikuwa free. So tulikuwa tuko na uwanja hiyo wakati huo, tumepewa uwanja, but hiyo uwanja huo vile tumepewa, tukaambiwa tutoe tukijiprotect na mask. Sasa wakati huo tuliendelea tu na tease, time ilikuwa sasa hadi bado tunazidi kusonga. Shine, still living in a ghetto, but I'm feeling fine. No father, no mother, born and raised, survived no drama. This life ain't fair. Can teach you a lesson, and you don't care. I know this real is rare. Got love for all, I'm dreadful, none, and I let them burn. No second chances, ain't gonna lose opportunities, and I keep on using them. I leave a line, and I know I'm safe. Got give and takes, I never shut up. Naweza sema mtu yote tu mwenye ako na wedding anaweza tuitisha, tunafanya yani tunafanya cottage kwa barabara, tukienda tunafanya ma style hapo, ma freestyle harusi na party imetokea vizuri. Hizo ndio jobs zenyewe huwa tunafanya. Na hapo ndio mnapata mkate wenyewe kila siku. Tunapata hapo, but sisi tuko hapa wana group, wana Vumbi. Wana Vumbi hapo tuna skating, yani tunaweza sema hii ni mchezo. Bachi tuko na form zingine zenye tunafanya. Nigga I'm out here, it's my year. Kwa nini jina Vumbi? Hizi mtu meita Vumbi kwa sababu mwenye naitwa nani? Vumbi. No man, don't money, nigga no fame. We want you, nigga, to stay out of my lane. No pause in my spirit, you be looking for that. Still unstressed, peace the rest. We kept to check out and live in the rest. I'm dead. Definition of the better, best, I'm dead. Big thing in front of face and realizing I'm coming and cruising the best. Hush. Young Monty. On the beat. Nick.
got my year, it's my year. Kanda chak para kipo sichi my gear. Sincere, got no fear. Better days, my nigga, no amni. My mind on the money, nigga, not fame. We warn you, nigga, stay out of my lane. No pausing my spirit, you be looking for that. Still unzest, peace the rest. The check to check, go let live in the rest. I'm the definition of the bad, I'm best. I'm the big thing in front of face. And realizing I'm coming, cause in the pace. Saka kufanya, tafanya, na kuna case. So I let them talk and I do the walk. I be feeling like a man, cause I got the coke. No more beefing, my nigga, on the pop. Tumejipanga, tuko sambamba. Kanya, tunapambano. Even my niggas know, ain't dealing with the whole. My mind don't need mula, I be killing with the flow. Estamos uno siempre, buda bonga donas kia kielele. Man, it's natural, ain't forcing rap. Many later, nifanya mdosi. So go to hell, nigga, I got sueno. Sin I never fail, cause I already won and I'm done. While they fall.